Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitakuelekeza jinsi gani unaweza kutumia tekniki ya ambayo ni au tools ya vanishing point ukaweza kutengeneza kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo nitakuelekeza mwanzo mwisho jinsi ya kuweza kufanya hii idea ambayo nimeiweka mimi. Lakini japokuwa haina uhalisia, ukitaka kuweza kufanya maandishi yako yawe attached na barabara ili kuonyesha uhalisia, unaweza ukatumia blend option. Hapo utakachokifanya, utakuja hapa hii sehemu ya layers hapa. Blend option inapatikana hapa kwa juu, ambapo kwa kawaida huwa inakaa normal. Hapa kwenye normal utabonyeza, then utakuja kuchagua blend option yako. Badala ya normal utaweka overlay au soft light. Nikibonyeza soft light, unaweza ukaona haya maandishi yako yameleta uhalisia as if yako attached na barabara. Kwa hiyo nitakuelekeza mwanzo mwisho namna ya kutengeneza kitu kama hiki. Nitakachokifanya nitazima ile yangu, nitaifuta kabisa, na hii nitaifuta. Kitu ambacho kimefanyika hapa, kwanza unatakiwa kuchukua type tool. Utakuja kuandika neno back hapa, neno back. Baada ya kuandika neno back, utakachokifanya utaselect ili neno, utaliselect. Hakikisha unaliselect. Kuselect hili neno, utakuja hapa kwenye hii layer ya neno back. Hapa kwenye hiki kiboksi, kuna hiki kiboksi, kuna hiki kijicho mbele, kuna hiki kiboksi. Kwenye hiki kiboksi hakikisha unashikilia control bila kuachia, then utaleta kasa yako kwenye hiki kiboksi, utabonyeza left click mara moja. Utaona text zako ziko selected. Baada ya hapo unaweza ukacopy. Baada ya kuselect neno lako, copy, control C kwenye keyboard, control C. Baada ya hapo unaweza ukahide layer yako ya back ili isionekane hivi. Alafu kwenye hii selection, kutaka kuiondoa selection, control D, control D, itaweza kuondoka selection. Baada ya hapo create new layer hapa chini kabisa. Hapa kwenye hizi kuna hizi icon, kuna icon ya delete mwishoni kabisa, nyuma ya icon ya delete. Utabonyeza mara moja kutengeneza layer, then utakachokifanya, utakuja huko juu kwenye menu bar, utakuja kwenye filter, then utachagua vanishing point. Ukishachagua vanishing point, itafunguka hivi. Mimi mwanzo nilishatengeneza hii vanishing point yangu. Utakachokifanya, nitafuta hiyo vanishing point, then itakuja hii alama au hii icon ya vanishing point. Utakachokifanya, add point sehemu ambayo unataka neno lako lionekane. Add point hapa, add point hapa, add point huku nyuma hivi, nitaunganisha hivi. Nitatengeneza kitu kama rectangle. Rectangle ambayo juu mbele ina ukubwa, alafu kadri inavyokwenda nyuma kulingana na barabara itakuwa inapungua. Kwa hiyo itakuwa hivi. Baada ya hapo control V. Kumbuka ulisha copy neno lako, control V kupaste, itakuwa hivi. Baada ya hapo nitachukua tools ya transform pembeni huko kushoto, then nitarotate neno langu kulingana na hitaji position kwenye mtindo gani. Mimi nataka back iwe neno B iliwe nyuma. Kwa hiyo tools ya transform itanisaidia kurotate na kupunguza ukubwa wa neno langu. Kwa baada ya hapo, ili neno nitakapokuwa nalibeba, kitendo cha kuweka tu kwenye hii rectangle ya vanishing point litachukua, utakuta neno tayari litachukua nafasi kulingana na ile rectangle yangu. Kwa kutumia hii transform, nitaweza kukuza hili neno langu kwenye zile point
za transform, nitakuza hivi hivi, nitakuza na huku, alafu nitarotate ili fiti vizuri hivi, alafu nitakuza hivi. Kwa nitapata taswira kama hii hapa. Hapa nafikiri tayari. Utakachokifanya utabonyeza okay. Utabonyeza okay. Utaweza kuona tayari umeshatengeneza kitu kama hiki hapa. Lakini pia kama nilivyoongea previous au kwenye hatua za awali, nikasema hapa ili neno linakuwa kweli limelala kwenye barabara au liko attached na barabara, lakini halina uhalisia. Ili uweze kutengeneza uhalisia wa hili neno, basi unaweza ukatumia blend option. Kwa hiyo utakuja hizi kwenye layer zako hapa kwa juu, hapa kuna sehemu kwa kawaida inakaa normal, utabonyeza hiyo, ndio blend option. Kwa utakachokifanya utabonyeza kwenye hiyo normal, then utachagua soft light. Ukishachagua soft light, then unaweza ukaona tayari neno lako limeshachukua taswira ya barabara, na huo ndio uhalisia. Na hii ndio tekniki ambayo niweza kutumia ili kuweza kufanya kitu kama hiki. Asante sana. Karibu tena next time. Ninachokuomba usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu. Asante sana.